Manzeni kitulia hivi. Niko na magari. Sasa mbona? Mbona sasa? Kwa sababu na four cars. Wana wewe mbona umeshika hii? Tunapa. Mbana na hali yangu. Dongo. Nikiweka hii kiatu hapa hivi kwa sole, niongee na sauti yangu hivi. Manzeni akiwa celeb. Mbona sasa? Nini? Nitakuwa sauti. Dongo. Nini tena? Nini umeboyaka? Juna kitu. Dizzy. Kwa nini? Sitakuwa kahawa. West. Dongo. Manzeni kona so, nikizenda kwa basi hizi leo. Kwa nini? Nitakuwa so. Ba. Dongo. Nikiweza kuchukua hii kebo, niweke kwa hii kofia yangu. Hakuna kitu siwezi fanya. Kwa nini sasa? Nitakuwa kep. Abo. Dalili. Dongo. Dalili. Anje bro, ile namba funga keja yako. Eh. Kwa nini? Tulinunua pad lock. Dalili. Nini unafanya hapa wewe? Unaona hii simu? Eh. Nikiwa nimesimama hapa kwa dirisha. Eh. Sindia Tecno. Eh. Ina change type. Kwa nini? Kwa sababu niko kwa wi ndos. Usiende manze. Dalili. Dalili. Nini bro? Umeona na chungi wapi? Ina ni ya nini? Ndio ni chunge maisha. Dango, dango. Dalili. Oya. Skeni. By the way nikiweza lamba homo, sinaweza kuwa nimeomoka. Dango. Skeni. Nikiweza chukua top ya msana. Niweke mahali juu. Manze nitakuwa na credo. Mbona? Kwa nini? Nitakuwa top up. Dongo! Nice man. Wewe na mask ni ya nini? Nataka nivae hii mask. Nikifika kwa keja nikuwe mask. Ni. Manze, tumefika mwisho wa soo. Kalimbu ni ngo. Anyway, tumefika mwisho. Please, subscribe. Ai, bro, wacha nikusaidie. Please subscribe. Subscribe. Kuja kusaidia hii maneno na buwa ambie yonkwa. Please subscribe. Leave us. Tupatane finali. Step in, niko motion na tusettle. My painting kwa zungusha kama pedal. Nikio kwa form, Johnny Genje, Nigenje. Nikio kwa form, Johnny Genje, Nigenje. Step in, niko motion na tusettle. My painting kwa zungusha kama pedal.